Hi peeps, hi, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Lee Mayama. Please subscribe, like, leave a comment, and share. For those who are always supporting me, thank you so much. For the coming back subscribers, welcome back. For the new subscribers, please welcome. This is where you belong. Let's grow together. And thank you so much for almost 4K subscribers. I appreciate we are growing with good speed. So, I'm from church right now, and then I thought of like talking about something with you, and I'll put it again in Swahili because there are some things haifai hawa watu wajue kama nilienda. So hivi ni hivi ndo kulienda. Niliwaambianga kuna fulani alikufa huko kwetu kwenye ninakaa. Sasa kwanza mwanzo wa happy weekend kwenye unaenjoy na hiyo weekend yako, jibambe kabisa. Mimi nimetokea church, sasa nimeenjoy, nataka kutulia kidogo alafu nijue what next. So kwa hivi unajua niliget ile chance, sifurahi sana but nilienda kwa ento makaburini za huku. Sasa niliwaambianga kuna mtu wa karibu kabisa alifariki, na alikuwa alinifunzaga kupika chakula cha Kiarabu, alinionyesha vitu mingi sana, na alikuwa ni kama hata alikuwa rafiki kabisa, na alikuwa miaka yake ilikuwa ni kama ya baba yangu. Sasa alikuwa rafiki, alikuwa ni kama mzazi tena, kwa sababu alinifunza mambo mengi sana. Especially amenifunza the meaning of life, amenifunza kupika, amenifunza how to live with watu wao. Unajua sasa mimi nilikuja huku job ya kampuni, but sasa ni kuna familia tu moja nilikuwa nafanyanga tu. Sasa nimekuwa ni kama wow. So huyo msee akakufa. Wakaenda wakazika hiyo nini yao, I think niliongelelea hiyo mambo. Sasa baadaye please button, stop that. Please stop it. Thank you. So nje button anaika music na staki, anataka kuweka movie. Nilienda huko makaburini kwenda kumtembelea. Alikuwa anakatia dem fulani filo. Huyo filo alitokanga na huko Dukes, akakuja kumsalimia. Sasa acha niwaambie, mimi si nikatoka nikaenda, tukasema iko side za huko, sijui nitaje jina, kuna karibu na place tunaendanga church na huko Abwamor. Mimi sikuenda place kama hiyo. Buka ni put of data. Sikuenda place kama hiyo. Sasa hiyo siku wenye nilienda, tukaingia tukaenda kuuliza kwa ofisi fulani hapo ndani, watuambie yani unaulizianga tu namba ya block, sijui block number na sijui namba ya nini. Sasa unapewa kinamba hivi. Sasa tukaenda tukapewa, na tulipewa na hiyo familia yenye mimi niko nayo. Nikaenda na huyo demu wake, tukaenda kwa ofisi tukaulizia juu huko ukiingia hivi zimejaa kuja kupangana makaburi. Sasa nikasema yani I think hiyo kitu kwenda huko hivi ilinisaidia sana. Juu unajua mimi ninakuanga, yani watu wengi sana tunakuanga tumechukua maisha tu kimzaa tu. Yani unaona tu wewe uko hai, unaona tu hii ni kitu ya kawaida. Like huoni like God amekupatia that opportunity ama hiyo privilege, umshukuru.
even leo kanisa umekuwa unatufunza about Thanksgiving, like you need to thank God for everything. Mostly huwa tunasahau. Sasa tukapelekwa, tukaenda, tukafika. Sasa si mimi kwa akili yangu mwanzo nilikuwa nasikianga sijui ati wanazika tuna huko, wanaandika jina sijui ni nini, but ukifika hapo ni uombe hiyo ya unaomba yetu, mimi niliomba yetu. Alafu sasa kufika yani venye tulipewa pole, unajua kwa Kiswahili naye inanitatiza. Sasa unaona venye tuliingia kwa hiyo site, tukaenda tuko ofisi, alafu tukapelekwa tena kwa gari. Sasa walikuwa kwa gari yako na sisi tulikuwa kwa gari yetu. Kwenda kufika hapo kutafuta sasa kwenye huyo mzee amelazwa, tuli take time. Mimi si nikaenda, tukaenda tukafika. Venye tulifika hapo wakasema ni kutoka kwa gari. Sasa mimi akili yangu sikaanza kuniambia, unajua kuna vitu zingine akina shosho wetu anatuambianga, tunaona like sijui zinakwanga kwa akili, sijui hata ukigrow aje hizo vitu zitokangi. Sasa shosho yangu mzaa mama aliniambia wacha endelee, roho yake zidi kupumzika kwa amani. Aliniambianga ati bandu bafuire isaendela wanapiga manduru. Nikasema na sasa hapa akili yangu ikaanza kuringa kwa akili yangu, ikaniambia na sasa hapa mtu akiamua kulia saa hivi venye shosho alisema bakupanga ulioka na bakukola. Sasa nikasema na sasa watu sasa saa hii wakiamua kupiga nduru, waseme na huyu Mkristo anafanya nini hapa? Nitafanya aje? Mwili ukaanza kusweat, nikaanza kusema kai Mungu tu anisaidie. Sasa unajua singeonyesha huyu dem tumeenda na yeye huyu ndo demu yake. Na sasa unajua mimi ndo nafaa nimpatie nguvu. Na sasa mimi nami natetemeka. Mimi nafikiria venye shosho yangu alikuwa ananiambia ati bandu kupata lungu nori na kabrini bandu badranka. Sasa mimi nikasema acha tu tujikaze. Nikaanza tu kuomba Mungu tu nisaidie, nisimame na huyu msichana, alafu niende nimfikisha hapo kwa mpenzi wake, alafu tuende. Tukatoka kwa gari. Wale watu walikuwa wametudirect, wale watu wa ofisi walikuwa wametudirect, wakashuka, wakatuonyesha, pia wakaomba. Unajua kulingana na desturi yao wanaomba hivi, wanamaliza. Sasa na wakatuambia ni hapa. Sisi pia tukaenda confirm namba yenye tulikuwa tumepewa na hiyo namba ya kaburi ni same. Tukaenda sasa unajua huyu demu anaomba akiwa amefunga macho. Mimi msichana wa Michael nifunge macho waamuke, siwezi. Na yani mimi tu natetemeka. Yeye akaomba alafu akaanza kulia. Sasa kulia, unajua si aufai kulia ukipiga nduru. Unafaa ukilia ati sijui ndo kimoyo. Sasa akilia hivyo mimi namtuliza. Na unajua hapa mbele ni kaburi, nyuma ni kaburi, kando ni kaburi, huku pia ni kaburi. Alafu kuna wengine tena wana prepare. Imagine hao wasee kuna zenye wana prepare. Hata ndio nilirudi nyumbani nikaulizanga babu fulani, nikamuuliza mbona wanachimba zingine? Wakisema lazima zikae tayari juu baada ya siku 2 kuna watu wanakufanga. Na makaburi ni ya kwao wameandaa, yani ya next person. Mimi nikasema si hao watu hata kama wako ataaje wako na roho ngumu. Huwezi pata. Mimi sijaiona ati mnachimba kaburi mnangoja ati kuna mtu mwenye atakufa ati in 2 days time ama in 1 day's time. Mimi sijaiona. But huku ziko. Walikuwa wameandaa sijui kama 3-4 huko mbele. Ndio nikaenda nikauliza mbona, akasema ati lazima waandae. Sasa God akakuwa mzuri, nikajaribu kuadvise huyo msichana, nikajaribu kumadvise juu walidate kwa miaka 3. Sasa nikajaribu kumadvise, alafu sasa tukarudi kwa gari. Niliona tu kama nimetoka huko. Niliona tu kabisa kama nimetoka hiyo place, yani niko kwa gari ninaelekea nyumbani. Niende nioga at least nipumue. So sasa the moral of my story is that sasa unajua sisi wa Afrika tunakuanga like msee akisha kufa tuna cement hiyo nini kaburi yao, tunaweza hadi uza shamba. Tukiwa na marehemu akiwa na shamba ekari 1, tunaweza uza 3/4, tumbakishie hiyo quarter ya kumweka hii 3/4 tuuze, alafu tu cement hiyo kaburi, tununue sanduku ile jeneza ile express sijui nini. Hao watu mtu huko hivyo, mtu mwenye amelala kwanza, mwenye nilienda nikasimama hapo hivyo
Mi unajua na ako na Mercedes huku kwa nyumba hadi sahi iko. Na ni mtu anajiweza, lakini ukiona venye tu ulikuja na ndo ulienda. Yenye hao ndo the true definition of venye ulikuja kwa dunia ni hivyo hivyo tu ndo utaenda. Ulikuja na kama una kitu ni hivyo hivyo ndo utaenda. Alafu nikakuja nikagundua sisi yani si ati sisi hatutumia akili, lakini ukifuatilia tu vizuri like sisi tunakuanga yani tunakuanga tumejiekelelea mambo mingi kwa mtu mwenye hata amka. Kwa mtu mwenye hata amka though na respect na hiyo ni culture yetu na iko sawa. But kuekelelea mambo mingi kwa mtu mwenye kuspend pesa mingi hadi uone mmesota kwa mtu hayuko. Ndio tena iko sawa. Mimi kia Mungu hadi visa nimechanganyikiwa. Iko sawa. Sasa harassment wenye tu umezika ni namba na hakuna jina peke yake. Na ni hivyo. Alafu tena sasa amfai kulia sana, muombe tu. Yeye Kenya anataka tu muombe alafu mtoe sadaka yake. Unaona si venye tunakuanga ati anniversary sijui nini. Wase wanatoa sadaka ya huyo. Sasa nimeona familia inakusanya pesa ati wanataka kutengeneza maji. Ati kweni kama sadaka ya huyo mbaba. So, sasa reason ya kwanza na si tu hapo. Sasa the moral of that story ni funza ya kwamba enyewe mtu kio kwa stand ya maisha chini unaonanga life ukipata opportunity you want to spend more on vitu haziwezi kukusaidia. Sio kwamba mtakifariki hata kusaidia, but mimi naona like niliona in a different way sijui. So ni hivyo. Alafu tinga nisoma ni ukiwa uhai shukuru Mungu. Mimi nilikuwa nawapanga. What are you making noise? Sasa mimi venye nilitoka huko nikaanza kusema kuna wakati unaamkanga unataka kusoma au unataka kuomba. Then shetani naye anakuja tu anakuchezea akili. Unasema hapana, nitaomba baadaye, wacha niamke niende. Mimi kutoka hiyo siku nilisema sitaamka kwa malazi bila kuomba Mungu, kuambia Mungu asante. Kwa sababu kuna wengi wamelala huko. Mimi nilikuwa nasikianga tu. Hizi miaka 30 zenye nimeishi kwa dunia sijawahi ona. Hiyo siku niliona. Alafu hata hii maisha in this life haufai kufanya tu vitu zenye hazitakusaidia kwa sababu kwenye mwisho wako ni huko. Sasa lazima tufanye mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tuhakikishe ya kwamba kama tuko na watoto tumeandaa, tumepanga. Hakunanga kesho. Usiseme leo nimepata kama 100k, wacha nifanye kitu fulani. Kwa mfano umepata 100k, badala ununue hata kitu kenye katasaidia uzao wako, unanunua kitu yenye itaribika kesho, kitu yenye haitakusaidia, yani haiwezi kazalisha ama haiwezi kasaidia uzao wako. Hiyo ni vibaya. Sasa unafaa tukae tukijua as much as tuko wazima leo, make sure unaishi leo na tuhakikisha kwamba leo hii ndo tuna create future watoto wetu. Ndio, but we need to be always grateful to God. Tushukuru Mungu kwa kila kitu. Kwa sababu wenyewe ni wengi wamelala. Na nikaona by the way it's very very good sometimes kutembeanga kwa hizi mavitu, hizo manini zao. Kwenda makaburini, kwenda hospitali, kuona watu wenye wani wagonjwa. Ukiona like imani yako inarudi chini, tembea huko. Mimi unajua hata kama si huyo dem, mimi singeenda. Na unajua ningeendelea kulalia akili. Juu sometimes unaonanga hebu tufunge kama tumekuwa na prayer and fasting ya 21 days. Kwanza mwanzo kulikuwa na 15 days ya kanisa ya huku. Lifestyle Church. Mimi nikaanza 2 nikasema yani ukifunga tu hivi. Sasa ndo njaa hadi ya kukunywa tu unatamani tu hata maji na kubus. Sijui ni shetani ama sijui ni tamaa, hiyo sasa sijui. Alafu baada ya kwenda huko nikarudi, sasa kukakuwa na 21 days. Unajua 15 nilikancel. Juu tu ya ujinga laziness. Nikaenda huko makaburini, kuna kutembea hiyo kaburi yangu, kurudi. Sasa nikataka nikapata kuna pasta fulani wa nyumbani hata Pastor Simon akawa amenitext,
tufunge kwa siku 21. Si kukawia. Niliendana kuendana. Hiyo appetite nilikuwa nayo natamani hadi kukula maji na nini, kukunywa maji na maji hata na mkate. Hiyo haikukua. Hizo 21 days niliendana nazo vizuri sana. Ni kwa sababu gani? Nilienda huko nikajua kumbe hii maisha we are nothing. Kama you are doing something, maybe corruption, kuiba, kunyanyasa na watu, jua mwisho wako hautaishi milele. So let's just do everything that pleases God. Let's be near to God. Let's be grateful to God. Kila siku shukuru Mungu. Kwa mfano ukiona like hata uhisi kuomba, just sikiza music yenye ya kushukuru Mungu, and then that is it. So hiyo ndio experience yangu ya huu mwaka. Nimeenda huko hivyo makaburini. Na hiyo ndio nimejifunza. Otherwise, kuweni na weekend fiti na wapenda. Thank you so much for 4K subscribers. God our bless sana sana sana. Wacha to hit 5K before birthday ya Tracy ifike. Alafu before tulete hiyo nyumba yenye nilikuwa nimeambia project kwa tumeamsha.